Sheikh Rahmani, umetutoa ofisini kwako, umetuleta pia ofisini kwako. Hii pia ni miongoni mwa ofisi ambayo umetuambia tiba nyingine zinafanyikia hapa. Inaweza ikawa ni katika maji mjongeo kama haya ya huu mto. Huu mto unaitwaje Sheikh Rahmani? Huu mto unaitwa mto Pangani. Mto Pangani? Okay. Huu ni mto Pangani. Ndio. Ambao pia maji haya yanakwenda kuingia baharini. Haya yanaenda hii bahari ya Hindi. Ya Hindi. Okay. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambapo tiba zako pia ufanyikia. Hii ni sehemu ambayo mojawapo ambapo ninapofanya shughuli zangu hasa za kumtoa mtu mabalaa, mikosi au uchawi wowote wa kila aina. Hapa ndipo ninapowatolea kwamba uchawi uondoke, kama ni mabalaa, mikosi iondoke, ukimbie kwenye mwili wa binadamu kama haya maji yanapokimbia. Ulikuwa una mtu unamtibia hapa. Ilikuwa ni tiba gani ilikuwa inaendelea kwa mgonjwa ulikuwa naye? Huyu mtu alikuwa na mabalaa makubwa. Alikuwa na mabalaa makubwa ambaye alikuwa yanamuandama, akifika kazini kazi hapati. Unaona akipata kazi basi hadumu kwenye kazi, muda mdogo tu basi anaondoshwa bila sababu za msingi. Kwa hiyo amehangaika kwa wataalamu wengi sana ambao wamefika kwenda kutaka huduma, lakini kwa bahati mbaya hakufanikisha. Lakini kwa baada ya kufika kwangu tumemwomba Mwenyezi Mungu, umeona kuweza kutoa yale mabalaa yote ambayo yalikuwa yanamuandama. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu mambo yamekwenda vizuri. Kwa hiyo hapa tunatoa mabalaa hapa yote yaondoke katika mwili wa binadamu, yakimbie kama haya maji yanavyokimbia. Wanajiuliza walio wengi, mto huu wanatumia watu katika shughuli zao za kawaida, shughuli zao za kibinadamu. Unapotoa hiyo balaa, mikosi kwa mtu kupitia maji haya ya mto, hilo balaa liende tena kushikwa na watu wengine huko, kwa sababu haya maji yanatumika na watu wengine? Haramu ni maji yaliyotulia. Tunashauriwa kabisa, hata watu wa afya wanakuambia kwamba maji yaliyotuama si salama. Lakini maji yanayokimbia ni salama. Yani yanayotembea ni salama. Maana yake unaweza pia umebana kiu ukachukua maji ukanywa, kwa sababu yanakuambia yanafanyaje, hayakutulia. Kwa hiyo yanafanyaje, yanatembea. Kwa hiyo ni maji mazuri ambayo ya kuweza kutumia, na istoshe kama kuna mgonjwa vile ambaye atakiwa kuwekwa maji ya kisomo, pia si vibaya ukampa maji, ukamwekea maji ya hapa kuliko yale maji ambayo ya kisomo ya kwenye plastiki. Pale mtu hatosheki, lakini hapa anatosheka vizuri. Kwa hiyo ina maana kuna tiba tofauti na nia tofauti, kwamba je, huyo mtu unamhudumia akiwa na jambo gani na msibu yeye. Dr. Rahmani, mimi nitauliza kwa niaba ya vijana, kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana. Vijana wengi kwa hivi sasa wanatafuta mvuto wa kupata aidha mwenza, kwa wale ambao wamefika umri wa matarajio na bado hawajapata mwenzake. Vijana wengi wanataabika na swala la upungufu ama upotevu wa nguvu za kiume. Maradhi hayo kwako yanapata tiba? Maradhi hayo kwangu yanapata tiba. Na ufafanuzi upo kwamba kuna mtu sasa hivi ana upungufu wa nguvu za kiume, na kuna mwingine nguvu za kiume anazo ila anawahi kufika kileleni, na kuna mwingine hafiki kileleni, anachelewa kufika kileleni, lakini hana hamu na tendo la ndoa. Kwa hiyo dawa zote mimi hizo ninazo. Na dawa ya nguvu za kiume zipo, dawa ya hamu ya tendo la ndoa ninazo, na dawa za kuchelewa kufika kileleni zote hizo dawa ninazo. Na katika upande wa watu, katika upande wa mahusiano, hilo ni janga pia, kwamba sio kwa wanawake na kwa wanaume pia vipo. Kuna mwingine akwambia na mimi nampenda yule, lakini bwana uwezekano wa kuweza kumpata ni vigumu. Kwa hiyo yote hayo sisi tunawavuta wapenzi
kuwa karibu kwa mtu ambaye unayemhitaji. Aidha awe mwanamke, kumvuta mwanamume anayemtaka kwa niaba ya matumizi yake mwenyewe, ana msaada kwake, nafanya kazi hiyo. Na vile vile kwa wanaume pia nafanya hivyo. Na mvuto wa biashara pia nafanya hivyo. Mivuto ofisini ya watu upendwe na watu wengi, mabosi pia nafanya hivyo. Bila kusahau na wale wachimba madini. Ndugu zangu wachimba madini ambao waliopo kwenye migodi wanatumia nguvu nyingi sana, na muda mrefu wanakuja kushangaa wenzao wanapata, wao hawapati. Kwa hiyo pia ninayo dawa kwa wale wachimba madini. Hii ni special kwa wachimba madini, kwamba hiyo dawa unapata matokeo kwa haraka sana. Dawa yangu inavuta madini yakiwa yako mbali, kama yako mbali inavuta yanasogea karibu, kuwa karibu. Ni mita 3 tu wewe umeyakuta. Kwa hiyo kwa wale wachimba madini karibuni sana, dawa ipo, uhudumiwe ili na wewe uende ukafurahie maisha. Hilo mimi mwenyewe umeni surprise, nilikuwa sijajua kumbe kuna tiba maalum kwa ajili ya watu wanaochimba madini. Kuna tiba maalum. Kuna watu wengine kama wanaposema kwamba una macho lakini hauoni. Unaona Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unachimba, mwenzako jirani yako hapa akapata, halafu wewe uliokuwa hapo haupati. Mwili wako una shida. Kwa hiyo tunautengeneza mwili, tunautoa mabalaa, halafu kuna kitu tunakwambia, na kuna muda tunakwambia kabisa, nenda kachimbe na elekea upande fulani, unapata mita 3 unakuta kitu. Kumradhi, Dr. mimi nina swali, ni swali chokonozi. Kuna maneno yanaenea huko mitaani tunapoishi, kwamba bana mganga bana hawezi akakuagiza dagaa, mganga hawezi akakuagiza tembele, atakuagiza kuku, atakuagiza mbuzi, ili hali tu ionekane ni kiumbe ambacho kinaweza kuleta nyama, au ni ndege ambaye anaweza akatoa nyama. Upande huo kwako imekaaje? Itategemeana na aina ya tatizo na kile kinachohitajika, au ni ile lazima uje na kuku mweupe? Si lazima kwamba kwatakiwa kuku mweusi, mweupe au mwekundu, lakini yategemea na tatizo la mtu. Kwa mfano, kuna mwingine ataka umzindike mwili. Huwezi ukamzindika mwili na kuku mweupe. Zindiko la mwili ina maana unautia giza mwili wa huyo muhusika asifanywe kitu kibaya na mchawi. Lazima utumie kitu cheusi, na hata nguo pia anayoivaa inatakiwa iwe ya rangi nyeusi. Unaona? Unapomtoa mabalaa mtu uchawi katika mwili, lazima avae labda kalie kitambaa chekundu. Unaona? Kama hakukalia basi avae. Unaona? Kwa hiyo hapa ndio maana tukakalia kitu chekundu kwenye tiba. Unapomvisha mtu kitambaa cheupe, ina maana umemtakasa pale. Sasa ina maana mambo yake yameenda vizuri. Kwa hiyo ina maana hata kama kutakiwa kuku, atakuwa kuku pia mwenye maana. Kama ni mweusi ina maana kinga, kama ni mweupe umeona ina maana mambo ya nyota, kusafisha nyota, kumweka sawa mwili. Na kama ni kuku ambaye wa rangi mbili, ina maana upige vitu vile tofauti. Ina maana nyota hapo hapo na mabaya hapo. Vile vile kuna mtu mwingine aliyokuniuliza swali kwamba mbona hamtumii bata? Ni swali muhimu sana. Yeye mnatuma sana kuku, mbuzi hivyo. Mbona hamtumii bata? Bata pia anatumiwa kwa wale ambao wanaotaka kuwatuliza wapenzi wao. Kwa wale ambao wanataka kuwatuliza mabosi wao. Kwenye yani ule mtembe wa bata vile wa maringo, kumbe huo una maana, na wala hapigi kelele. Atakachokiambiwa yeye ni anafuata. Kuitikia. Umeona bwana Kwa hiyo ina maana kwamba kwa wale ambao wanaotaka kuwazimisha mabosi wao, waume zao au wanawake zao wakiwa na kauli mbaya au kauli ambayo ni ya vitisho katika sehemu zao, basi huwa bata naye ni mzuri sana katika upande wa kutumia. Dawa ya limbwata pia unatoa? Dawa ya limbwata pia ipo, upendwe na mtu wako ipo. Hiyo ya limbwata ipo kwa wanaume mpaka wanawake pia. Zamani walikuwa mababu zetu au wazee wetu walikuwa wakitoa limbwata kwa mwanamke tu, lakini sasa hivi limbwata hilo lipo kwa pande zote mbili.
Kwa mwanamke anapata na mwanamume pia anapewa. Huwa linaonekana lina madhara. Ni kweli unayaona madhara ya mtu kutumia limbwata kwa mpenzi wake? Limbwata ni kinogezo cha mahusiano. Kama yani umpende zaidi. Umeelewa Ndio nia limbwata. Sio dawa mbaya, ni dawa nzuri, lakini sasa ni dawa mbaya kwa sababu yategemea na huyo unataka kumfanyia. Pengine unataka kumfanyia ana familia nayo inamtegemea, wewe unataka umvutie kwako. Umeona Ina maana akusikilize wewe, utakachokihitaji wewe akitimize kwa matakwa yako. Haisahau familia yake. Haisahau familia yake. Na wapo watu wengi, mtu nyumbani kwake umeona kapanga, lakini kamjengea mwanamke nyumba, pengine nyumbani kwake hata baiskeli hakuna, lakini kamnunulia mwanamke gari wa nje. Kwa hiyo ndio neno limbwata hilo. Okay. Na wengine pia linamkolea kisawasawa kwamba hata aambiwe neno gani nyumbani, yupo lazima hata kuitekeleza familia yake kwa niaba ya kumnufaisha yule. Kwa hiyo ni mambo ya dawa za mapenzi hizo, unaona. Na vile vile hata makazini pia unakuja kushangaa wewe ukawa ndio muongozo wa wenzio wote katika mambo ya kazi, ukaambiwa wewe ndio dereva mkuu hali yako umekuja jana. Kwa hiyo ni mambo yetu hayo, tuzidiane kwenye hivyo vitu. Kuna mwingine anaenda kazini, anaenda kuomba kazi, wenzake wanapata, yeye hapati. Unaona Kwa hiyo ina maana tukimwomba Mwenyezi Mungu anafanikiwa. Bwana. Mimi nataka nisikie kutoka kwako. Ushauri wako ni nini sasa kwenye swala hilo la limbwata, tukiwa tunaelekea ukingoni, lakini utukumbushe pia mawasiliano yako. Ushauri wako ni nini? Wewe ndo daktari na unaona athari zinazotokea baada ya watu kutumia tiba hiyo ya limbwata. Athari zipo. Katika upande wa tiba ya limbwata kuna athari, umeona kwa yule ambaye aliyefanyiwa kitu hicho. Lakini vile vile kama ndugu, maana wewe uliofanyiwa limbwata hujijui, na unakuwa ni mkali unapoambiwa. Umeitelekeza familia yako, wewe unakuwa mkali. Kwa hiyo vile vile dawa ipo pia ya kumrudisha mtu katika hali ya kawaida, kutengua limbwata. Unaitengua ile yani unamrudisha mtu fahamu yake. Kwa hiyo daktari unatibu, unatengeneza tatizo na unatatua tatizo. Unatibu na kutatua, kwa sababu kwa mfano mtu unakuja kushangaa kwamba kaitelekeza familia, haihudumii familia, halafu ndugu wameliona hilo, wanamwambia jamaa haelewi. Hata uambiwe hauwezi ukaelewa, na utaona kwamba msiniingilie kwenye mahusiano yangu, na unajiona upo sawa. Unajiona uko sawa, lakini pia tunaweza ndugu tukaja tukarekebisha, ule bwana akarudi katika hali yake ya kawaida na maisha yakaendelea. Tukumbushe mawasiliano. Tumezungumza mambo kadhaa kwa uchache wa muda ambao tumeupata, lakini katika hayo najua jamii inayo mengi ambayo inatafutia majibu yake, na pengine labda suluhisho likapatikana kwa Dr. Rahmani. Sasa tusaidie mawasiliano yake ili iwe faida kwa mtazamaji ambaye ametazama mwanzo mpaka mwisho. Na kama utakuwa umeanzia kwenye hii video, ni ya pili, ipo video ya kwanza hapo iliyoeleza mambo mengi pia kwa kina kutoka kwa Dr. Rahmani. Mawasiliano yako unaweza kututajia? Mawasiliano yangu ni yale ambayo 0718 668090, ambayo hiyo ukinipigia hata kwa WhatsApp unanipata. Na kuna nyingine ya Vodacom kwamba ni 0792 668090, hiyo ni ya Vodacom. Kwa hiyo ukinipigia kwa laini zote mbili hizo mimi unanipata. Karibu tukuhudumie. Anaitwa Dr. Rahmani kutokea Pahale, Korogwe, Tanga. Na hapa tumepata kuyasikia mengi kutoka kwake. Kwa hapa sisi tutaweka nukta, na mara baada ya hapa tutatembelea maeneo mengine kupata kuyajua mengi ambayo yapo, mengi ambayo hatuyafahamu kuhusiana na jiji hili. Wanaliita jiji lenye raha zake, waja leo kuondoka majaliwa. Acha tuendelee kupita maeneo tofauti. Hapa tumeanza na nukta tunaiwekea hapa kwenye kurasa ambazo tumezifungua kuhusiana na Dr. Rahmani. Asalamu alaikum. Una lolote pengine kwa kuongezea? Lolote la kuongezea lipo kwamba ninapokuwa nafanya tiba zangu katika mto huu hapa pia kuna viumbe wetu hapa ambao wapo kwenye maji ambao ni mamba. Kuna mamba kumbe? Kuna mamba ambao ni mamba ambao ni wa kwetu vile vile.
Kwa hiyo kuna siku nyingine tutakuja kuwaita, halafu mtakuja kuwaona. Tutaita mamba? Watatokea hapa. Sasa hiyo sitakuwa hatari tena? Yani ni viumbe ambao tunaishi nao, ambao tumelithishwa na mababu zetu. Huyo mamba anakuwa mamba huyo wa kawaida au mamba huyo wa kawaida, lakini ni mamba ambao ni special maalum kwa watu ambao, ndio maana hapa kwenye huu mto kuna vitu nakatazwa usivifanye. Na serikali au na nani sasa? Na sio serikali, na sisi wenyewe ambao wenye wanyama hao. Utaki kuogelea Kuogelea unaogelea, muona Huruhusiwi humu kuosha chungu. Chungu uruhusiwi? Sufuria ambayo yenye masinzi. Uruhusiwi? Huruhusiwi. Unapata athari gani utakosana na huyo mnyama? Mamba aliyomomo. Sababu hataki hivyo. Kwa hiyo wale wakina mama ambao wakiwa kwenye haja zao. Hadath. Pia ukiwa na hali hiyo huku huruhusiwi kuja kuoga. Kuna madhara utakayopata. Utakayopata. Watu wote wa jamii ya hapa Hale wanaelewa, wameshaelezwa hilo kitu. Na akija mgeni inakuwa vipi? Kama ni mgeni, ina maana kama anakuja kuoga Ruvu, basi awe na mwenyeji, asikurupuke. Asikurupuke. Tumepewa tahadhari, na mimi nasubiri sana kwa hamu siku ambayo ataitwa huyo mnyama aliyezungumzwa, kiumbe aina ya mamba. Kwa siku atakuja kuona mtakaponitembelea tena. Tutakuja kuwaita na mtakuja kuona hapa. Hiyo itakuwa ni mchana au asubuhi? Kwa maana ya usiku au mchana? Yani hata ni mida hii kama tulivyokuja. Pia tunaweza kuwaita na wakaja. Assalamu alaikum, mawasiliano ameyatoa hapo Dr. Rahmani. Una shida, namba zinapita hapo chini, basi mtafute ili uone tatizo lako linaweza kutatulika vipi. Sisi tunafunga ukurasa ambao tumeufungua hapo awali, na tupo Tanga, tunaendelea kunemeka na fahari za Tanga.